Mbona mmebomoa? Tumebomoa kwa sababu gani? Tuko na hasira, familia zetu wamepotea huko Shakahola. Bwana aribikiwa watu and we don't know what is happening in Shakahola. Ninga kwa mengi mkata pesa pesa ndio tumeambia serikali anapotea huko na kazi hapa. Tuongee naye. Haya ni makazi ya Makenzi. Na Makenzi haishi peke yake. Makenzi ndio wamechoka naye, na Makenzi is in custody ya polisi. Kwa hivyo waache sheria ifuate mkondo wake. Sawa, asante sana. Asante. Niko mbua. Hebu mpigie. Sawa. Ni wosi yes, lakini asitoshi kuongea na yeye. Ni container. Haya, sawa, asante sana. Container kidogo. Sawa, sawa, asante. Ile ambacho nitaomba serikali asipeleke katika koti ya Malindi. Aondolewe hapo, apelekwe katika koti yote, iwe ni Kilifi ama ikiwezekana hata Mombasa, kwa sababu tunapoendelea na ile operation hapa itakuwa hakuna usalama wa kutosha. Na naomba pia wakaweze kuleta walinzi, wakaweze kulinda hii familia ambayo iko hapa, kwa sababu mwenye alifanya makosa ni Makenzi peke yake, lakini ile family nyingine yote ya wa Makenzi, hiyo bibi yake, watoto wake ama hata wazazi wake, they are very innocent. Ile ambacho nitaomba serikali asipelekwe katika koti ya Malindi. Aondolewe hapo, apelekwe katika koti yote, iwe ni Kilifi ama ikiwezekana hata Mombasa, kwa sababu tunapoendelea na ile operation hapa itakuwa hakuna usalama wa kutosha. Na naomba pia wakaweze kuleta walinzi, wakaweze kulinda hii familia ambayo iko hapa, kwa sababu mwenye alifanya makosa ni Makenzi peke yake, lakini ile family nyingine yote ya wa Makenzi, hiyo bibi yake, watoto wake ama hata wazazi wake, they are very innocent. Ili tukaweze kupata justice kama community, na tukaweze kupata justice kwa wale victims wote ambao ile kesi yao inaendelea.